Alright, basi mtazamaji wetu, ukisikia sauti kama hiyo sasa ni ishara ya kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kuwasili katika eneo hili. Ni ishara ya kwamba sasa hivi mtazamaji wetu ameweza kuvizia viziana kuingia moja kwa moja katika uwanja huu wa Jakaranda, ambapo ameweza kukaribishwa na umati mkubwa wa watu. Kwenye video ambayo nimeweza kukuandalia mtazamaji wetu, sasa hivi ameweza kuingia na viongozi wakiwa ni Martha Wangari Karua, Eugene Wamalwa, Babu Owino na viongozi wengine zaidi. Kwenye taarifa hizo na nyingine za mpenzi mtazamaji, jambo na karibu ni kufahamisha ni kuarifu yenye wajiri, lakini kikubwa zaidi na kuomba ukumbuke kusubscribe, ndipo siku zote tunapokuwa tukikuletea na kukufahamisha taarifa zetu unakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea. Hujambo na karibu. Hatimaye mtazamaji wetu, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akiwa na viongozi wengine wa Azimio la Umoja wakiwa Eugene Wamalwa, Babu Owino na PK Silasya na viongozi wengine wameweza kuwasili katika eneo hili la Kamkunji, ambapo wanatarajiwa kutoa muhadhara na kuzungumzia wananchi leo hii. Zaidi ya yote mtazamaji wetu, Raila Amolo Odinga atakuwa anapeana mwelekeo zaidi kwa taifa hili la Kenya, licha ya kuwa na wafuasi wengi ambao sasa hivi wanazidi kumunga mkono kutokana na hali ngumu ya maisha ambayo anazidi kupinga serikali ya Rais Ruto. Hivyo basi mtazamaji wetu, leo hii itakuwa ni duru ya 4, awamu ya 4, ambapo atakuwa anatoa hotuba kwa taifa hili la Kenya, licha ya serikali ya Kenya kwanza kuzidi kudhulumu wa Kenya na kupitishwa na mswada wa kifedha uliopitishwa mwaka wa 2023, na zaidi ya yote kulingana na uchumi ambao sasa hivi unazidi kuwa mgumu. Tunakuwa tunafuatilia na kuhakikishia kwamba tumekuletea na kukupa kile kila tukio ambalo atakuwa analizungumza na yote yatakayo yanatokea katika eneo hili. Hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.